Mapema leo hii katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Katika taarifa yake, Mkurugenzi Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini, CP Salum Rashid Hamdun, amesema walifanya tathmini ya miradi 1800, walibaini miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na hivyo kuanzisha uchunguzi. Akizungumzia tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katika makazi ya watu linaloongezeka, CP Salum amesema walifanya uchambuzi kuhusu mfumo wa uzingatiaji wa utaratibu wa ujenzi wa vituo vya mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, ambapo vituo 38 vilihusika. Asilimia 79 ya vituo vilivyochambuliwa vilizingatia sheria kwa kuwa na vibali vya ujenzi kutoka halmashauri ambapo ujenzi umefanyika. Asilimia 21 ya vituo havikuwa na leseni wakati wa zoezi la ufuatiliaji linafanyika. Pia walibaini ongezeko la maombi ya ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi kutoka matumizi ya awali, na kwa kuwa katika matumizi ya vituo vya mafuta pamoja na tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katikati ya makazi ya watu linaloongezeka na kuleta changamoto ya usalama wa watu waishio karibu. Kwa upande wa taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, yani CAG Charles Kichere, amesema ukaguzi umebaini bohari ya dawa nchini MSD ilitoa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya maabara ambavyo ni vipimo vya uviko 19 kwa kampuni ambayo haikuwa mtengenezaji wa vifaa hivyo kinyume na matakwa ya zabuni. Pia ilinunua vifaa hivyo bila kufuata ushauri. Badala ya kufika kwa vifaa hivyo, wataalamu walibaini ya vifaa iko matumizi na tayari MSD ilikuwa imeshalipa fedha zote. Mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara, ambapo mwaka 2022-2023 shirika la ndege Tanzania ATCL limepata hasara ya shilingi bilioni 56.64 sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka katika hasara ya mwaka 2021-2022 iliyokuwa shilingi bilioni 35.24. Ikumbukwe ya kwamba kuwa shirika hili lilipokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka katika serikali kuu. Shirika la reli limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70 licha ya kupewa ruzuku ya shilingi bilioni 32.81 kutoka serikalini. Tano Oil imepata hasara ya shilingi bilioni 76.56, ongezeko la bilioni 68.72 kutoka hasara ya mwaka 2021-2022, huku shirika la Posta Tanzania limepata hasara ya shilingi bilioni 1.34. NHIF imeendelea kupata hasara kwa mwaka wa tano mfululizo, ambapo mwaka 2022-2023 mfuko huu umepata hasara ya shilingi bilioni 156.77. Hata hivyo, NHC imeikopesha serikali bilioni 208 ambazo hazijalipwa mpaka sasa. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yametajwa katika ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali pamoja na TAKUKURU. TAKUKURU pia ilifanya uchambuzi wa mfumo wa uzingatiaji wa taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Uchambuzi huu ulihusisha vituo vya mafuta 38 na yafuatayo yaliweza kubainika. Asilimia 79 ya vituo vilivyofikiwa katika uchambuzi vilizingatia sheria kwa kuwa na vibali vya ujenzi kutoka katika halmashauri ambapo uwekezaji umefanyika. Asilimia 21 ya vituo vilivyofikiwa havikuwa na leseni wakati wa ufuatiliaji unafanyika. Kuwapo kwa ongezeko la maombi ya ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi kutoka matumizi yaliyokuwa yamepangwa awali na kuwa vituo vya mafuta. Na kingine kilichobainika ni tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katikati ya makazi ya watu vinaongezeka na kuleta hofu ya usalama kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo.
TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na mapungufu hayo. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ya Bura, na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMKI, na inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo. Katika ufuatiliaji wa miradi, kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi. Miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya ujenzi, fedha, maji, kilimo pamoja na majengo. Aidha, mapendekezo tuliyotoa 3668 yalitolewa ili kurekebisha kasoro zilizobainika katika ufuatiliaji huo na kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika ama kwa gharama za mkandarasi au fedha iliyofujwa inarudishwa serikalini.